Maafisa 21 wa DCI waliojiwa jana na uchunguzi wa kitengo cha kutathmini utendakazi wa polisi cha masuala ya ndani, yani Internal Affairs Unit. Katika mahojiano hayo, maafisa 10 waliwataja wenzao wanne kuwa wahusika wa tukio la utekaji nyara la raia wawili wa kigeni na dereva wao ambaye ni raia wa Kenya. Kutokana na ushahidi uliokusanywa na taarifa za maafisa 10, maafisa 4 wa kitengo cha Special Service Unit kilichovunjwa ambao walikuwa miongoni mwa maafisa 21 waliohojiwa jana wanazuiliwa. Maafisa ambao wamekamatwa ni inspekta mkuu Peter Muthee, sajini ambaye pia ni dereva Francis Ndonye, na makoplo John Kamau na Joseph Kamau Mbugwa. Wanne hawa wanazuiliwa katika vituo vya Kapitoli Hili na Kilelesha wakisubiri kufikishwa mahakamani Jumatatu. Hata hivyo, polisi wanatarajiwa kuomba muda zaidi wa uchunguzi. Gari lilokuwa na maafisa hao limehusishwa na tukio hilo. Wanne hawa wanadaiwa kuwateka nyara raia wawili wa India katikati mwa mwezi wa Julai. Waliotekwa nyara na kutoweka ni Muhammad Zaid Sami Kidwai na Zulfakar Ahmed Hani, pamoja na dereva wao ambaye ni mkenya Nikodemus Mwania Mwanje. Mheshimiwa Rais. Raia hao wa kigeni walikuwa nchini kumsaidia Rais William Ruto kama wataalamu wa ufuatiliaji wa uchaguzi. Na walitekwa nyara siku chache kabla ya uchaguzi mkuu wakiwa katika barabara ya Mombasa. Gari lilokuwa kitumia liliachwa barabarani huku simu zao zikizimwa mjini Eldoret. Rais Ruto alitangaza uchunguzi wa haraka kwa tukio hilo baada ya kuapishwa kwake. Tumevunja ile ilikuwa inaitwa special sijui nini ya polisi ambayo ilikuwa inaua wa Kenya kiholela. Uchunguzi ulijumuisha mabadiliko katika kitengo cha DCI baada ya kubaini washukiwa ni polisi waliokamatwa. Is President Ruto acting alone? Who is making these fundamental policy decisions? Who prepared the report leading to the ongoing purge of the DCI? Aidha, kuna raia wawili wanazuiliwa kutokana na kisa hiki. Maafisa wengine wanaendelea na uchunguzi wa kuwasaka watatu hao waliotoweka katika msitu wa Abadea. Uchunguzi zaidi wa nguo na mifupa iliyopatikana katika msitu huo unaendelea ili kubaini iwapo ni ya watatu hao wanaotafutwa. Franklin Wala, K24 Weekendi.